I want to introduce Tai. Waja mwanzo. Umeona hiyo tawi lake vile inakaa? Hatari. Hatari, si ndio? Rangi ya waridi. Pink. Alafu ameidunga paka na mifuko. Tawi lina mifuko hii. Ladies and gentlemen, boys and girls, introducing the one and only Towel Man. Ati hapo sasa. Hapo sasa. Che. Hakuna matata. Tata. Karibu sana bro. Have a seat. Karibu sana. Mzee wangu ni mbaya sana. Karibu sana. Yani kwa vile vitu vyote ambavyo vipo duniani, never did I think kwamba tawi linaweza kumfanya mtu akawa famous. Asante bro. That's the point man. Na kwanza leo nimeona mtu ambaye amevaa tawi alafu anaishukisha. Amekuja kabla keti. Angalia bro. Nataka tuanzie mwanzo kabisa. Kabla tuanzie Guzman. Okay. Nasikia Towel Man wetu ni msanii. Sijui kama atatupa nafasi aimbe sasa. Okay. Utatupigia sasa ngoma? Nani amekwambia ndoto zangu za baadaye bro? This is the place where we make these dreams. Nani amekwambia ndoto zangu za baadaye bro? Oh! Sasa wewe unataka udance. Towel Man coming, msanii anayekuja baadaye. Baadaye. Asa nime prophesy. Thank you bro. Exactly. Yamani, as you can see, habari za news apart from entertaining. This is breaking news man. Apart from entertaining and giving you the best show. For sure. Pia tuna prophesy. Yeah. Mr. Q dance sasa hii. Mimi nataka tupige story kidogo alafu baadaye tu dance na yeah. Ama vipi? For sure. Guzu. So like I said, nikotaka tuanzie mwanzo, Towel Man ni nani? Jina lake ni nani na ametokea wapi? Tuanzie hapo. Towel Man. ID yangu bro ni Towel Man. Saizi ngoja nipatie namba yako nitumie hela. Asante. Niachie hapo. Hiyo njoroge ndo tunataka. Okay, Towel Man ni dancer, entertainer. Okay. My official names ni PJ Peter Juma. Nice. That stand for PJ. Okay. Peter Juma Kellas. Okay. Yeah, nimetokea Kitale. Nimesoma Kitale. After primary nikaenda nikasoma high school Bungoma. Nice. Umerealize majina yako yote ni nguo? Towel Man, PJs. PJs. Mwana? PJ ni mwagani? Pajama. Pajama. Wala inajua leo bro. Mimi kwa nani ni parental guidance. PJ. Sasa guidance, PJ. Oh, yeah. JCG. Nimezaliwa Trans Nzoia Kitale. Trans Nzoia County. Safi. Sasa, idea ya Towel Man. Ngoja, kabla tuendelee. Yeah. Karis. Huyu, hebu muonyeshe kwa TV. Oya, mwanangu. Oni nani? Ngalia, tukimaliza nitakupatia nyama. Maandamano yameisha. Yameisha maandamano. Anu Adigwa. Okay. Ni sugar boy. Hapo kazi ni sugar boy. Sugar boy. Anyway, so bwana PJ Towel Man, yes, the idea Towel Man ilikujaje? Uwezi amini bro, mi si personally sikuwa na idea Towel. Okay. I remember kuna ngoma ya Diamond inaitwa Iyo Waiona Iyo. Iyo. Waiona Iyo. Ati sitokesha popo. Wakata na Iyo. I remember the scene pale. Yes. Thank you. So, Iyo day, ilikuwa naishi wapi? Apo, tuende tu. Iyo two place, karibu Dandora. Okay. So, niyo time nilikuwa najituma sana bro. Yes. Unajua tumetoka Kitale bro na bus. Niyo time hauna idea ya towels. Kabisa. But when he dance about. But nilikuwa najipush kabisa. Okay. Na dance hapo hivyo. Okay. So, yo day nilikuwa enda bathroom. Beba towel yangu ya pink. Okay. Hii. Okay, nilikuwa ni hii, lakini si hii. Okay, saa. Tuendelee. So, nilikuwa enda bathroom. Beba towel yangu hapa ya pink. Ilikuwa bedsitter. Okay. Unajua bedsitter before ninge bathroom. Yeah, lisoda tunaishi huko. Alafu TV fulani ikacheza ngoma ya hiyo. Ilikuwa audio, hiyo video. Yes.
Eh, nikaanza ku vibe fuata ningie bathroom. So nikapigia boy wangu fulani to Padi Ubo ni comedy. Padi, tunajua Padi. Thank you. Jamaa parody. Alikuwa na support sana. Nikamwambia bro check ni aje kuna kama fulani nimesikia. Na feel tufanye leo. Nikamwambia bro sawa tufanye. Mimi nikaanza ku vibe nikonda choreo. Akaniambia bro nataka leo tubayaje ndio nijue location itakuwa gani. Nikamwambia bro juu nikajengelea niko na towel nikamwambia bwana leo tufanye different kiasi. So that guy used to support me a lot. Okay. Shout out to Padi Ubo. Yeah, shout out bro. Nikamwambia leo nataka tufanye na towel. Akaniambia uko sure bro? Nikamwambia eh mimi niko sure bro to happen. Akaniambia wewe kuja basi. Kwangu na kwake ikuwa mbali sana. So after nimeshaunda choreo. Nina choreo kama 20 minutes. Choreography nikaenda kwake. Aka happen tuka shoot after like 1 minute, 1 hour akanitumia choreo video everything nikapost after 1 hour bro video ko viral comment section watu wanasema towel man okay towel man kali sana sasa hivi achana na hiyo bro hiyo ilikuwa audio Diamond bado hajaachia video official video kwa official video Diamond anateka towel thank you. Yo ilikuwa last year. Last year Damu ndo alikuja Kenya kwa Oktoberfest. Akaniambia bro idea ya towel madansa kuvaa towel ilitoka kwako. Waliona through wewe. Yo ilikuwa audio video bado ilikuja toka. Moze Yobo dansa Damu na akaniambia bro tuto idea kwako. Kutoka kwako. Amazing. Sasa nikasema sasa nilikuwa natafuta kitu na ka unique na mimi why not nisinde na hii bro. Sasa hiyo line ya kwako uliambiwa ati hii idea imetoka kwa Diamond. Umeitumia mara ngapi kwa madem? Like idea ilitoka kwangu kwa Diamond. After kuambiwa sasa oye Diamond amekwambia idea imetoka kwako. Yaani kila mara ukienda anambia dem oye hii idea hii bana ile ya Diamond. Ukiona ile video ayo ile watu wana dance na matao ile idea ni yangu. Ile ni yangu. Ulitumia mara ngapi? Sijaitumia. But sasa walikuwa wananiambia wenyewe. Vice versa. Unaelewa? Yes. Nataka kujua walikulipa? Hakunilipa lakini Diamond ali appreciate bro. Oktoberfest nilikuwa na stage moja mimi na Babu Tale tuko hapo nyuma kama I see my manager. Manager okay. After hapo tukapiga show next day Oktoberfest perform na Jokes na Nyashinski. Nice, amazing. Na nikalipa bro si bure. Amazing. Diamond bro ni humble sana. So walini appreciate. Namjua mimi best yangu mimi nilisoma naye primary Diamond. Mondi. Mondi mchizi wangu sana. Yeah. Kuna yule dancer yule anaitwa nani huyu jamaa Moya right? Moya David. Moya alipoanza kukawa na Moya wengine kama wasanii sita, si ndio? Sasa Towelman ulianza. Na nikushua sasa hivi kuna Towelman wengine kama watatu wanne. Nikupati hata phone iende mbali sana. Wakati unaona producer Shaino Mkono. Yes. Sasa leo nikitoa hii show akatag Towelman mwingine. Amevaa towel ya pink. Anaitwa Towelman, anatoka Kisumu. So ataku confirm. So ma Towelman ni wengi bro na anavaa the same towel. So akatag huyo towel mwingine nikam DM nikamwambia producer tafadhali. Hapana si huyo. Mimi ni brand. Tafadhali umenitafuta mimi wale wanatafuta clout. Tafadhali badilisha. Ndio nakuja hapo. Hiyo kitu inakukera bro inakukata hiyo. Itawainikera hata siku moja bro. Maana kuna mimi watu wengi sana pia nilikuwa najaribu kuiba idea zao. Wallahi tena bro. Before nianze nilikuwa najaribu msa anafanya vizuri nataka kuwa kama yeye. So tunawa inspire bro. Imagine I understand you because we tuko wengi sana handsome men outside here and a lot of people want to copy us for sure. So you see like mimi nikipita pale Rongai handsome boy you see, lakini kuna wengine pia wanaitwa hivyo. Sasa ile ni umaga sana. Sasa nikuulize swali lingine si controversial lakini sawa tu. Towel lishaianguka? Kuna siku ingine tena bro ilikuwa archive sawa. Kwa kutafuta maisha tu. Hii imetoka archives. Hapa ni archives sawa. Yaani imetoka kwa akili archives. Yes. Nikaita kijana wangu anaitwa Prince Chuck. Nikamwambia bro tafadhali leo videografa wangu ni mgonjwa twende uni shoot archives. Kapru. Akaniambia bro sawa mimi nataka win twende to shoot. Tukafika pale archives nikaeka ngoma kama kawaida wakaeka ngoma tukaanza ku dance. Kidogo bro ajali kazini. Towel ikateremka. Nikamwambia tafadhali bro usiache kushoot. Endelea. Ni content. Amazing. Ni content. Alikuwa amestop. Na I appreciate you Prince Chuck. Aku stop.
After video kenda viral, NRG waka post, Nairobi Gossip waka post. Amazing. Tukaingia mjini. So, isha yapen bro. Yuni, andia likazini bro. Sasa nikuulize labda ilianguka watu wakafurahia, labda waliona kitu ambao wanafurahia, ama ulidisappoint. Wanaume wenzako waliumia moyo, lakini madada zako walienjoy. La, kuna towel company yoyote ambayo labda imesema, oya mwanangu towelman, unafanya kazi nzuri, si tunataka utu, we brand ambassador wetu. Kuna kampuni kama hiyo? Okay, sincerely speaking, to be honest, kuna wasewashaini approach from China. China baba. Wakanembe tufanya kazi. But siju ni ili happen bro. Okay. Ah, ni ile deni yetu. Oh, by the way. I'm kidding, bro. But ikuendelea sana, but wali kwa approach, but iku happen. But Balenciaga juzi walikuwa mekuja na story fulani ya towel. Nani? Balenciaga. Adi Nerugosi wali post. Bia na kani tag. Wase wengu wali tag by the way, nikajua kumbe brandi mekua kubwa. Walikuwa nasema, sijui towel mekua expensive and stuff. Wakani tag, but we are for the best. Na by the way, unajua Naibuji, kama kuna fashion house ambayo waga inajibadilisha every time. Balenciaga. Unakumbuka ile time walikuja na ile mabuti makubwa ama? Kuna hiyo mabuti, alafu kuna ile jeans ambayo sijui ni kama iko na paint hivi. Balenciaga. So hiyo ya Balenciaga ili fall out of balance ama bado? lakini asani hata mimi kidogo. Yaani wewe zile towel zilizokuwa kwa nyumba zile. Sio nyingi, useme ni moja. Ni moja yangu. Yaani ni blue. Ile brand wajua ile brand kweli. Kuna vitu ndani hatujui brand, towel, tumbler, unjui zinatoka wapi. Watumia tu. I see. Yeah. Napenda design. Design. So iko moja hivyo ama zipo kama, manake kuna mtu kama nani huyu producer huyu anaitwa nani? Dr. Dre, Dr. Dre yeye anavaa kala moja peke yake. Anavaa all black, na Air Force. No, yeah. Asa anasema kwamba mtu anaweza dhani kwamba anavaa nguo aina moja peke yake, bali zipo nyingi. So hii ni moja ama zipo nyingi bro? Can't lie. Okay. Niko na towel kadhaa because pia wasome kwa kini approach wanataka kuwa na towel zangu tu bro. So no, sana wanadada. Hapo sasa. Mbona sijumbo na wanaume mni support jamani? Let me tell you. The only time a man uses a towel, it is maybe labda ameitandika hapo for But for sure niko na kadhaa. Alale. Okay. Ani ile jasho yani lisingie kwa shit yani. Sio kama unaelewa. I get it man. Sasa ndugu yangu ukiniambia hivi, towel inalipa? Mimi sikudanganye bro. Mr. Seki. Lakini naweza kuambia bado story bro. Kuinspire watoto wengine wenye kuwa naanza bado wanatuangalia. Bro, this is a true story. Hii ni true story bro. Najua hata mabeshte zangu wana watch from Kitale. Bro, mimi nilikuwa na dance Kitale, nilikuwa nalipwa 250 bob. Hiyo 250 bob. Na dance the whole day. Na fund by magic kwa 250 bob. Ni by pesa, ni by food. Nipeleke mam pia kitu juu niko job at the end of the day. Marod na dance ya safari kumbado yo time. Ni haya ya juu ni agency. Na bado at the same time pia group leader nataka nimpatie kitu. Kwa 250 bado. Kwa 250 bob. Nimepitia kama wewe. Nilikuwa MC. So bro, nikasema niaje, nikamwambia boy wangu fulani to Otile Dancing Masai ni kama bro kabisa. Otile Dancing Masai mwanangu sana. Mwanangu sana. Muulize bro, nikamwambia bro, tutoka hiki Kitale, twende Nairobi. Otile anakuanga mslow lakini bro wangu na namheshimu. Kama bro tunatoka Nairobi, akaniambia bro mimi naogopa lakini tunaenda bro. Yeye ni mkubwa kwangu lakini si ni bro kabisa. Tukati shot kidogo tu, tulikuwa wapi? Tulikuwa Kitui, akaniambia Towelman, yani akona nitajia Towelman. Ana watch sahi bro. Sasa ndio. Nikamwambia Dancing Masai, tunaenda Nairobi bro by force. By force, by fire. Akasema, sawa bro tuende. Tukakuja. So from hapo bro, kazi ya kwanza, chiki bibi, wife to be. Chiki kuruka. Akasema akona auditions, nataka madansa, atakuwa na work nao kama madansa wake. Personal dancers. Okay. Na pia yule ni choreographer yule. Nikachukuliwa hata before nianze. Chiki akasema nakutaka wewe.
I'm taking BN tena. Kama dancer lakini. Okay. So tukaanza kufanya kazi. Akanipa kazi ya kwanza nikaanza kuwa dancer wa nikaanza kuwa choreographer wa nani wa Niviri the Storyteller. Okay. Nikamfunza from hapo. Kazi kaanza ku happen. From hapo pia dancing masaa kaanza kupata shughuli. Hivyo zikafunguka bro. Nice. Safi. So from hapa sasa tuko hapa bro. Mm. Una get? Like nimeku kutoka Kitale nitoka na mattress peke yake bro. Sasa niko kwa bus. Mvua inanyesha, mattress imefungwa juu. Sijui mattress kesho naenda wapi lakini nakuja Nairobi. Wewe tayari wewe, Eric wewe ulitoka na mattress bwana. Tuseme hivi. Nilipo 200 na wadhaka anambia hii utakula mtoto wa ndei. Alafu ukifika Nairobi mpige. Usimame na kuru. 150 kula pilau. 50 ndio tupige sister yako mwambie wewe pale huko. Tukielekea kumaliza mwananguzi alitoka na mattress. Akija kutafuta form. Nairobi. For sure bro. Walionielewa amenielewa. Unajua mattress penetrate form eh? Umeona? Sasa alitoka na mattress na DJ wetu ni Matt. Umeona? Sasa ndugu yangu naomba ni kamera gani? Ya tupe kamera ya Karis. Ya Karis eh? Naomba utazame ile kamera I want to inspire someone today ambaye for sure. Already tari story yako ni inspiring kwa maana kutoka Kitale pale. Na sasa hivi ndugu yangu bali Siaga. For sure, from Kitale to the world. For sure. Ongea nao, waambie pia social media zako ni gani and anything that you have any shot yako this the time. Bro. Yeah. So me kitu nezaambia mtu akopo nje na ni watch me as Towelman. Bro. Come on a feel from your heart. Come on a feel wewe mwenyewe unafanya kitu right. Keep on doing it. Usisikize waambia, msikize mtu anasema ati bro I happen. Do it. Kama ina make sense kwako na make sense to your parents, keep on do it. Usisikize wase. Mimi kuna watu wengi sana nimo inspire sahi. Niko na my boy anakuja hapa ku dance sahi. Anto psycho. Niko na wase wengi sana nimo wameenda sasa wamekuwa master because of me. Na nimetoka Kitale na mattress. Bro, keep it on. Usisikize mse. Cheers. Wewe umetoka Kitale na mattress. I go by the name Towelman. And all zote pige 254_towel. Follow me, nipatie shughuli, tuta happen. Cheers. Unajua ile ngoma ya usicheze bila taulo. Ah, bila taulo. Unajua? Mwanangu. Tupe mziki ba.